Na mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuungana nasi asubuhi hii ya leo kwenye Kuzacha. Ni mda wetu sasa, mimi na Rashid Mwamkondo ambaye yuko upande wa pili wa studio. Na muona mwenye tari amevaa kanzu lake leupe kuashiria mwanzo ama kuashiria basi yupo tayari katika kuadhimisha siku hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku 30, sivyo Mwamkondo? Mambo lakini bila shaka hujakosea, ni siku 30, huwa ni 29 ama 30. Kwa hiyo uko sawa kabisa. Aya, kwa hivyo nitakuwa sawa nikikwambia Ramadhan Mubarak. Kabisa dadangu, kabisa. Na mimi nasema shukran sana. Karibu. Sijui kama nikuulize za wapi asubuhi hii ya leo, Ijumaa ya leo vile vile. Mimi niulize za mtaani. Na kitu kinachonishangaza na hii Nairobi kamche ni kwamba mvua inanyesha sehemu nyingine, lakini sehemu nyingine inyeshi, na tuko tu Nairobi. Sasa mimi huwa nakasirika sana kwa sababu kuna maeneo ya Nairobi wanalala vizuri na mvua. Kwetu huwa yanyesha ikifika saa 3 usiku ishakwisha. Umezungumza vizuri Mwamkondo, umenikumbusha kitu jana. Niko nyumbani hivi. Naangalia tu kwenye dirisha, naona barabarani kule, highway kule. Sitasema ni wapi. Naona kunyesha, lakini naona mimi pale nilipo nikiangalia chini hivi hapana mvua. Na ni barabara tu pale highway hivi tu. Sasa kama jana, tumetoka hapa kazini mwendo wa saa 9 nadhani. Ilikuwa ni saa 9 ama kitu kama hicho. Mjini hapa kuna nyesha sana. Mefika nyumbani ni kukavu kabisa. Na nyumbani ni wapi kamche, na wakujua hapa hapa tu. You can imagine. Ngai. Ndio mazinga ungo sisi meyambua ma ya Nairobi pia ameanza kutoka maeneo kadhaa ya Nairobi. Na Mwamkondo, nalo gazeti la The Standard hapa, na taarifa iliyopewa kipaumbele wanazungumzia kuhusu lile swala la wale makatibu waandamizi walioweza kuapishwa jana. Inasemekana kwamba kulikuwa na kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa mahakamani, ilitarajiwa kuzungumziwa jana asubuhi, lakini kabla ya hilo tayari makatibu hao wakawa wameshaapishwa. Sasa taarifa hii ama kichwa hiki kinasema Ruto beats court to a bloated government. Ndio hii hapa. Lakini na imani kwamba inazungumzia tu swala hilo zima kuhusiana na makatibu wale 50, makatibu maandamizi wa 50 walioapishwa jana ama waliochukua viapo jana, na kuhusiana na swala ambalo lilikuwa lipo mahakamani baada ya Mkenya mmoja kufika pale kwenda kutaka kupinga ama kuulizia uhalali wa makatibu hao 50 ambao waliweza kuapishwa hapo jana. Wanaweza kujipatia nakala yako. Lakini kuna taarifa nyingine hapa ukurasa wa 3 inazungumzia kuhusu mauaji ambayo yalifanyika eneo la Nyamira ama ni kaunti ya Nyamira, ambapo inatajwa kwamba mtu na mkewe waliuawa, na mauaji hayo yameweza kuhusishwa na ardhi moja hapa jijini Nairobi. Na inasemekana kwamba walioweza kutekeleza mauaji hayo basi ni kama mbe wale wanasema professional killers, wale ambao walikuwa wanajua wanafanya kazi gani, maana yake hawakuacha ushahidi wowote katika yale maeneo yale. Lakini ni kisa ambacho kilifanyika kaunti ya Nyamira, na inasemekana kwamba ni mauaji ambayo yalipangwa na yakatekelezwa kwa mpango ambao ulikuwa unajulikana unafanywa kwa dhamira gani. Lakini ni kesi ambayo imo tayari mikononi mwa majasusi ambao wanaendeleza na uchunguzi huo, na bila shaka utakapopatikana ukweli basi wataweza kusema kuli kwendaje kwendaje. Taarifa hiyo imepewa kichwa cha New Twist Unfolds in Elderly Couple's Cold Blood Murder. Kwa hivyo mtazamaji, ukitaka taarifa hiyo kuijua zaidi kwa mengi, unaweza kujipatia nakala yako uweze kusoma ama kufahamu zaidi. Mwamkondo. Na zona kala the Star, na vile vile pia ninayo nakala ya Daily Nation. Na nikiangalia ukurasa wa kwanza wa gazeti la Daily Nation, mtazamaji, unaona pale kumeandikwa nini? The Hardliners. Unajua kamche nimeangalia taarifa, lakini kabla sijaingia ndani, nimekumbuka tu mwaka wa 2007 baada ya ghasia za uchaguzi ule. Ukumbuka kwamba kulikuwa na ile njia ya kupatanisha aliyekuwa rais wakati ule mwenda zake Mwai Kibaki na kiongozi wa ODM wakati ule Raila Odinga, ambapo walikuja hapa kina marehemu Kofi Annan aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, akaja hapa nchini pia vile vile pia aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Katika yale mazungumzo pande zote mbili, kila mmoja alikuwa kuna mtu wake ambaye usifanye. Sasa nimekumbuka kitu kamche nikacheka kabla kuangalia hii story. Hapo kumeandikwa The Hardliners.
Na katikati kumewekwa Rais William Ruto, alafu kukawekwa kiongozi wa Azimio. Alafu upande wa Rais William Ruto kukawekwa wale mahadliners. Yuko yule kiongozi wa walio wengi katika bunge la Senate, Senator Aaron Cheruiyot, na vile vile pia katika bunge la kitaifa, Kimani Ichung'wah. Alafu yuko pale naibu rais daktari, ama yuko pale naibu rais Rigathi Gachagua. Alafu upande wa Raila Odinga yupo yule msemaji wake Profesa Makau Mutua, yuko kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi, na yuko aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa. Ikanikumbusha mwaka 2007 Raila Odinga kwenye upande wake alikuwa na William Ruto, alafu Mwai Kibaki upande wake alikuwa na Martha Karua. Sasa Martha Karua anamwambia Kibaki usikubali, Ruto na anamwambia Raila usikubali. Ndio haya kamchi amejitokeza. Ni taarifa ambayo imeangaziwa katika gazeti la Daily Nation ukurasa wa kwanza. Mtazamaji, vile vile pia nikiangalia gazeti la The Star, kuna taarifa hapa kamchi inanihuzunisha kwenye gazeti la The Star. Yani wafanyikazi wa umma wataongezwa marupurupu ya safari zao. Alafu hapa chini kuna picha ya Mkenya kutoka Turkana ambaye anafanya nini? Anaumia kutokana na ukali wa njaa. Hii ni taarifa ambayo mimi kivyangu naweza sema kwamba ni kinaya. Kinaya kikubwa sana. Sasa ni kwamba serikali ama wale wafanyikazi wa umma wataongezewa ile marupurupu yao ya kusafiri. Na nilikuwa najaribu kuangalia wale kina mimi na kina Kamchani tukipata nyingi sana, sijui Kamchenzi seme ama ni achapa. Cheza chini wa mkono. Nimecheza chini lakini wale maafisa wa serikali wa ngazi za juu ambao watakuwa kisafiri, yani marupurupu yao. Kwa mfano hapa naangalia kama wabunge, mawaziri, wale makatibu katika wizara, ni kwamba kwa siku yategemea atakuwa anaenda nchi gani. Kama atakuwa anaenda kule United Kingdom ama Uingereza, kwa siku ile tunaita per diem yake itakuwa ni shilingi 1,342 kwa siku hiyo kamchi. Sasa itategemea kwenda kwa siku ngapi. Alafu yule wa chini kabisa atapata shilingi 1,050. Hawa kama wanaenda zao UK, sawa. Na wale ambao kwenda kwa siku tano ana nusu milioni tayari. Nusu milioni, ujue mshahara Kenya bado. Marupurupu bado. Haya, wale ambao watakuwa wanaenda pengine United Arab Emirates zinaongezeka 1,123 1,947. Wala ambao atakuwa naenda Ufaransa, yani inategemea. Ufaransa ukienda wewe kama ni kiongozi ama ni public servants wa hali ya juu, utakuwa unapata shilingi 1,095 kwa siku. Alafu nashangaa Amerika wanapata kidogo sana. Ukienda Amerika na China wapata shilingi 1,084. Aki mimi sinifanye tu bidii niende United Arab Emirates kila siku kamchi kwako. Fanya bidii upande ngazi. Ngazi gani na siasa tu? Kio mwanasiasa usha upanchi. Naam, kuna taarifa moja hapa Mamkonda ambayo inazungumzia kuhusu hili swala la mkopo. Mkopo kwa wanafunzi wanaokwenda kusoma katika vyuo vikuu vile ama taasisi za masomo ya juu ambayo inafahamika kama HELB ama maarufu inaitwa HELB. Na juzi afisa mkuu wa bodi hiyo ambaye anaitwa Charles Ringera alikuwa mbele ya kamati ya elimu na uongozi inaitwa Public Investment Committee on Education and Governance, na hapa alifichua kwamba pia wale viongozi ama tunawaita wabunge waliweza kuteuliwa pia, wao ni mmoja wapo wa wale ambao wanadaiwa hela za HELB ambao bado hawajalipa. Sasa huku nje wanasema oh, lipeni HELB, lakini pia wao wenyewe bado wanalo deni la kulipa HELB. Na anasema kwa sasa, kulingana na afisa mkuu huyu, anasema kwa sasa wanafunzi 1,140,000 watakosa kupata hela hizo za kuweza kujiunga na vyuo vikuu pamoja na vile vile na taasisi hizi za mafunzo maarufu TVET. Anasema kukosekana kwa hela hizo ama wale ambao wanadaiwa wote wanafaa waweze kukamilisha malipo yao angalau kuweza kutoa hela ambazo zitaweza kusaidia wale wanafunzi ambao wanataka kujiunga na vyuo vikuu na taasisi nyinginezo, akisema HELB kwa sasa inahitaji takriban shilingi bilioni 5.7 kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaweza kupata mikopo hiyo kuweza kuanzisha masomo yao katika masomo ya elimu ya juu. Kwa hivyo wabunge pia nao waliwekwa matano, akasemekana nyinyi pia munayo madeni bado hamujaweza kukamilisha, kwa hivyo fanyeni hima muweze kukamilisha.
Pana taarifa nyingine hapa wa mkondo ni kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini mumekumbwa na hali ya wasiwasi kutokana na hali ya uchumi ilivyo juu.